Wow. Kuna bifu huwa inaongelewa sana na nafahamu kwamba unatoka Kilifi. Kuna bifu ya wasanii hawa wawili wa Kimijikenda. Na niko sure unamjua Simba Ze na unamjua Reagan Dandy. Hawa wawili wamesemekana sana wana bifu. Wewe kama mkubwa wao ambao uliwatangulia katika tasnia, unaweza zungumziaje swala la bifu na labda una ushauri gani kwao? Okay, mimi hiyo bifu yao sijaijua vizuri. Nakumbuka last time tulikuwa na Riga, lakini sikuelewa zaidi hiyo bifu yao. But mimi kama mkubwa wao, sidhani kama wananifika. Nawaambia kwamba katika usanii kuna bifu zingine zinajenga na kuna bifu zingine zinabomoa. Ndio. Cha msingi ni ujue unatafuta nini. Na hata ukiona hiyo bifu yako wewe na mwenzako, jaribu kuangalia yeye amenizidi na lipi, ama mimi namzidi na lipi. Je, hizi bifu zetu zitanifanya mimi nikuwe yeye, ama hizi bifu zitamfanya yeye akuwe mimi? Yeah. So kila mmoja focus tu na kitu yake kile anafanya, afanya kitu kizuri, watu watakutafuta tu, ama watu wata nini tu kazi zako. Lakini yeye akuwekana mabifu, mimi sioni kama inasaidia msanii. Kati ya wawili nani unamkubali? Mimi namkubali Reagan, sababu Reagan namjua, nishakuwa naye karibu, mwingine hata simjui. Jamani. Kweli. Mimi nasema shukrani Confuser J na kila laheri pia katika kazi zako vile vile. Hii ni exclusive interview ndani ya Msenangu FM. Kama kawaida mimi unaniita Lemi Lito Sogohe.